Tapi sejak pada ini masih pasang di biasanya juga anak pasang dia tanya apa kenapa nih apa kenapa nih apa mimi nafanya kazi ya driver. Ningetaka niwe na masomo kiasi ndio hata ile kazi nafanya iwe ya kunisaidia. Na tena hata wale watoto wangu hata wale watoto wengine wa elimu yangu waone masomo ni ya masomo ni ya ni kitu ya maana ama ni kitu ya muhimu. Ndio wapate motisha kusoma. Ile kitu imenifanya ni fikirie kufanya mtihani ni ndio ni niweza kujidumu kimaisha juu maisha inaenda ikienda juu inakuwa digitalized kwa hivyo ni lazima hata mimi niwe digitalized. Natarajia kupata max kama 250 hivi au 250 kwenda juu.